So guys, Maina amefika. Wacha afike tuweze kuongea hii maneno kwa sababu hii ni maneno naona sasa inataka spiritual thing. Taka tuombewe na pastor ndio tujue kama ni ukweli. But God is good. Maina ametake time yake na akafika hapa. Tasikuwa nadhani atakuja, but God is good. Amekuja, si ndio? Amekuja. Amekuaje? Jipe nguvu mama. Nilikwambia hii mambo from the start go. Ile kitu tunaobanga ni God. Na ndiye anatupeanga hizi majia zote. Ukoaje Mr. Maina? Niko poa. Hata mimi niko fit sana. Umekuaje lakini? Mambo. Yes. Mambo, utasalimika. Niko poa. Yes. Vito my dear. Yes, umekuaje? Nataka vito my dear. Yana yana kucheka cheka hii yako bana. Unacheka nini? Ya madharau. Unasikia venye ananiita my dear na anacheka ya madharau. Yes. Umekuaje lakini? Charity umemwacha wapi na umenebe unakuja naye? Charity sasa nitakwambia nini? Sasa ibanga tuendi naye. Zindangi kwa mfuko, mimi niko zangu. Yara mimi ukitaka ameniita nikiwa straza kwangu. Umekaa kwa mfuko. Ah, mimi simwekangi kwa mfuko bwana. It's okay. Mimi nimekuita hapa Maina. Kwa sababu kuna kitu nataka your wife aweze kukuambia. Na pia tujue tutafanya nini. Ya, kwa sababu tulikuja tukajua. Tulikuja tukajua Charity ameuza shamba. Na kuna mambo tu inajitokeza ambapo ningetaka mama Charity aweze kukueleza kwa sababu ni wife yako. Hata kama ni expired, sijui tutamuita ex. Anyway, mwambie. Sasa mimi Maina nimekuita hapa. Naomba mzima, mimi sitaki msamaha. Nisi chakuita hapa juu ya msamaha mimi Maina. Ni hata venye saa hii niko. Niko kwa mudi ingine hata sijaingia kwa mudi kama hiyo. Sijakuita hapa mambo ya msamaha, sijakuita hapa juu ya shamba ama Charity. Mimi nimekuita hapa juu ya mam. Mama amefanya nini? Kwani amegonjeka tena? Hapana. Mama ko sawa. Tumekaa naye kwa nyumba. Kwa nini umeniambia? Sikiliza nikwambie Maina. Sikiliza nikwambie. Mwambie unataka achukue mama yake. Mimi nataka sijui mchukue mama yenu. Ulisema utakaa naye. Mimi sina shida, mimi hata sikuna shida na kukaa naye. Kwa nini kila wakati? Lakini ile mambo yenye nimeona, mimi sitaweza kukaa na mama tena mimi. Sitaweza kukaa na mama yako tena. Mimi sina shida. Unataka tena aanze ile kuteseka kwake aanze kwenda hospitali. Mimi sina shida. Sasa hii hata tukiambiwa tu area hata tumtafutie nyumba akae. Mi hata nitatoa pesa. Lakini kwangu hapana, hakai tena. Eli ni tumtafutie nyumba akae kwake. Juu ya mambo yenye nimeona. Tamulipia. Nitamulipia. Mi nataka mtafutie nyumba, mi nitamulipia. Mi sina shida, lakini hatukai na yeye nyumba moja tena. Kwani amefanya nini? Mi mama yake. Kwani anakula sana? Maina. Hakuli sana. Hapana, labda hiyo yana. Hakuli sana, mimi hata sina shida. Kama kama mimi mwenyewe nimeamua kukaa na yeye. Na unasikia hata nakwambia mimi hata kama ni nyumba atafutiwe akae kwa nyumba yake. Ju mimi sitaweza kukaa na yeye tena. Mimi hata si kuspend ama nini nafanya ati ni muondoe kwangu. Ni mambo yenye nimeona Maina. Kwani anafanya nini? Mimi mama yako amezeeka na kukojoa kwa nyumba mama. Hapana, hana shida yoyote. Mimi nataka kukuelezea kinya kinafanya nikuambie sitaweza kukaa na mam tena kwa nyumba. Kwa sababu mimi kutoka juzi mama yako amekuwa kiamka usiku. Mimi hata nilikuwa nadhania maybe ni mgonjwa. Anaota. Hapana, sikuota. Anatoka usiku. Na nikamuuliza kama ni mgonjwa. Akaniambia hana shida. Sikiliza Maina. Hebu nikuambie.
Nini? Najua mtu akizeeka uanga na mambo mengi sana. Hata hiyo, hata mimi hivyo ndio nilikuwa nafikiria kama wewe Maina. Mambo mtu akizeeka anakuanga na tumagojo na unajua mama anakuanga na diabetes. Na unajua watu wa diabetes ni watu wa kushinda wakitoka toka nje. Eh? Kwa hivyo ameanza vituko. Si ati ako na vituko, hana shida. Mama ako sawa mpaka afya yake ako sawa. Si mgonjwa. Sasa mimi kumchunguza nikapata mimi hata nilikuwa nadhania maybe niko anaenda kwa haja ndogo yake kila wakati. Sasa juzi nikamuuliza mam kweni kuna shida, akaamka akakunywa maji na akatoka nje. Na kutoka nje kwake alienda akakaa sana. Venye alirudi ndio nilimuuliza. Sasa si ndio namuuliza mam kweni kuna shida? Kweni wewe ni mgonjwa? Akaniambia si mgonjwa na hana shida yoyote. Akaniambia yeye alikuwa kwa msarani. Nikamwambia ni sawa. Mungu ilikuwa mbaya. Eh? Mungu ilikuwa. Aliniambia tu alikuwa kwa haja ndogo. Sasa nikashindwa ni venye tu uwezi uliza na ni mtu mzima na ni mama yako. Unajua mimi naheshimu mama yako. Eh? Uwezi anza kuuliza mtu kama amekwambia mimi niko sawa. Hata siendeshi, hata sina shida, nilikuwa kwa haja ndogo. Lakini amekaa more than 30 minutes huko nje. Sasa nikamuuliza mam kweni kuna shida? Wewe ni mgonjwa? Akaniambia mimi niko sawa na nilikuwa kwa anja dogo. Sasa utaambia mtu aje? Na mtu ni mtu mzima. Si ameniambia hana shida na ameniambia hata yeye si mgonjwa. Sasa mimi singeshindania. Shida iko hapa. Shida. Sasa shida iko hapa. Leo usiku mimi nimeamuka. Kuamuka nikasikia mama yako ndio huyo amefungua mlango. Kufungua mlango. Sasa kitu yenye nilinistua, when the moment tu alifungua mlango hivi, mimi sijui mapusi zilitoka wapi. Mapusi. Kwani amelisha paka? Wewe hata ile siku yenye. Hapana, kwani amelisha paka? Acha nikuulize Maina, ile time yenye tulikuwa tunakaa naye kwa hiyo nyumba, wewe umesikia pusi huko juu? Paka labda kuziona huko zikizunguka. Mchana, lakini si usiku. Si ulikuwa unaona mapaka mchana? Lakini umeisikia pusi juu? Na mabati. Hujawaisikia, si ndio? Umeisikia ile time yenye tulikuwa tunakaa na wewe? Najua kitu inatokea anga. Haya, tuseme hata kitu inatokea. Mi hizi pusi ndio zilinistua. Pusi zinalia kama watoto. Hata si kama hairi kama pusi. Inalia kama mtoto. Sipaka ya ndume inalianga kama mtoto. Haya, tuseme hata inalia kama mtoto. Pusi inakanyanga mabati unaona imebondeka hivi ni kama mguu ya mtu. Hiyo ni pusi kweli Maina? Hiyo ni pusi? Sasa unataka kumaanishaje? Unajua sasa wachana na hiyo yote na pusi na nini? Juu maybe hata maybe mtu unaweza nibeba vibaya useme walikuwa wamefuatana na pao paka. Tuachane na hiyo yote juu unaweza sema maybe naongea mambo yenye haina sense. Paka na mamangu zimetokea wapi? Sikiza hapa Maina. Sikiza nimalize story ndio ujue kwenye story inakujia. Sasa hakuna mambo yanapaka na nini. Wacha niache kuongea mambo yenye hai make sense. Juu nikitu hata siwezi sema ni nini hiyo. Sasa mimi kutoka kwa mlango niende nikachungulie hizi paka ni nini. Mimi nilisikia tu uoga ingine menishika. Na mamu ndio hiyo sasa ametoka nje. Lakini venye unasikianga hata mtu akitembea, sijasikia kitembea. Venye unasikianga slippers mtu akienda, sijasikia. Sasa mimi nikatoka nje. Mama wakati huo ametoka. Ametoka, lakini sisikia hata slippers zikienda. Ana viatu. Sisikia hata slippers zikienda. Sasa mimi nilitoka, lakini nilitoka tu ni kama kukunini, kunyemelea na nyemelea juu. Pia nasikia uoga. Lakini sikuwa nimetoka kwa nyumba. Sasa mimi kutoka kwa mlango nilikuja nikapata mama yako anatoa nguo. Kwani amekuwa azimu. Na siungia niita tumpeleke madhare. Mimi nilishindwa. Sasa mimi nilishikwa na uoga mimi hata sikuweza kuongea. Mimi nikaona mama yako ametoa nguo zote. Hiyo ni wazimu yako naye. Hakuna wazimu iko hapo. Unajua amezeeka. Hata mimi nilikuwa nafikiria ni yeye wazimu Maina. Lakini kenye kilifanya nijue si wazimu. Acha nikuonyeshe. Mama yako akiwa kwa mlango alianza kurudi hivi. Na rifas hivi akiongea hivi na rifas. Anafanya hivi. Anapuliza vitu hivi. Anajiongeresha tu akirudi rifas hivi. Sio ni tabia za wachawi?
kwani umekaa na wachawi kwa sasa nikuulize hiyo ni wazimu? Hapana, nataka kuuliza. Sasa niulize Maina. Kwani wewe umekaa na wachawi? Niulize Maina. Ukajua tabia zao. Niulize Maina. Kama ni wazimu angetoa nguo na aanze kutoa sauti juu. Wazimu tunajua hananga adabu. Angetoa sauti juu na arukaruke huko. Lakini yeye alikuwa ametoa nguo zote. Hiyo hata ndio ilifanya nishtuke. Kumaanisha mamangu ninaitrana. Ninaitrana. Huyo ni mchawi. Ni mchawi, mama yako ni mchawi. Maina. Maina, mama yako ni mchawi. Sasa sikiza. Wewe ndio mchawi. Sasa mimi ni mchawi kwenye maini yone kitoa nguo. Kama mama yako. Hapana, usiite mamangu mchawi. Usiite mamangu mchawi. Ulijuaje? Ulijuaje yeye ni mchawi? Sasa kwa nini anatoa nguo na anaanza kurudi? Akuambia, kuniambia mamangu ni mchawi. Maina, mimi sina shida na mama yako. Juu maybe hata ameishi hivyo. Ameanza kuita mamangu mchawi. Junilimuona. Mamangu alijulia uchawi wapi? Alijulia si nilimuona. Kwani ni stories za kuambiwa? Mamangu ni Mkikuyu. Kwani mimi ni nini? Mkikuyu. Mimi ni Mluya ama nini? Maiona Mkikuyu mchawi. Ati Mkikuyu kwani wewe kwani hakuja? Watu wakukuange na hiyo damu ya uchawi. Sasa nikwambie Maina, acha nikwambie. Si stories za kupewa. Mimi ndio nijionea hivi na macho yangu hivi. Mimi ndio nijio. Mimi sina shida na mama yako. Si hata nilikuwa nimemchukua nikae na yeye kwangu. Nilikuwa nimemchukua nikae na yeye kwangu, lakini mimi siwezi kaa na yeye. Wewe ungesema hivi, mamangu amekuchosha. Hapana, hajanichosha. Hata nyumba, pesa ya nyumba mimi ndio nitatoa. Aende akae kwa nyumba nyingine lakini si yangu. Sema nikuchosha, amekuchosha. Hajanichokesha. Wewe ulisema utakaweza kukaa. Hajawahi nichokesha mimi. Juu kama lingekuwa amenichokesha, singemchukua ile time yenye ulimuacha mkimo na Charity. Singemchukua. Singemchukua. Mamangu alimi, yani mimi ni mtoto wa mchawi. Huyo ni mchawi. Sasa unataka kuniambia hiyo tabia yenye anafanya hiyo ni ya wazimu ama ni uchawi hiyo ama ni raitrana? Ninaitrana. Si angekuwa naenda mbio kama ametoka nje ya geti na aende. Raitrana sio lazima akimbie. Eh? Sio lazima. Na si angetembea aende kabisa. Hata hangekuwa na jua. Nakwambia mama ni mzee. Sasa mzee mwenye anatoa nguo anaanza kuongea tu maneno. Alafu hata haongei na nguvu. Kwa ndoto. Ati kwa ndoto? Kwa ndoto mtu mwenye anarudi na anavaa nguo na anaenda kulala. Kuna mtu huanga anaamka na anaenda na anachota maji mpaka kwa mto na anarudi akiwa kwa usingizi. Kwa mto, lakini kutoa nguo na kuna baridi si hata hiyo usingizi ingeisha. Mama Charity, Mama Charity, usiite mamangu mchawi tafadhali, tafadhali. Mimi natakwambia hivi, hata sikuwa na expect unini ukubali juu najua ni mama yako, lakini nakwambia kenye niliona na macho yangu hivi. Yaani nikwambia mama yako ni mchawi, nikwambia hivyo. Ukinionyesha evidence, lakini mimi niliona kwa macho yangu. Siwezi kubali, lakini si kupewa maneno ni kitu yenye nilijiona. Hata labda wewe ni ndoto. Wewe ni kuota ulikuwa unaota. Ndoto yenye nilitoka mpaka kwangu mpaka saa 11 nikaenda. Mimi sijakanyanga kwa hiyo nyumba tena. Hiyo ndoto. Wewe ulimwacha. Sasa unataka kusema mpaka saa hii niko kwa ndoto? Ulimwacha bila nguo. Eh? Ulimwacha bila nguo. Alivana akarudi kulala. Kwa hivyo alikuwa anajua kenye anafanya. Huyo alikuwa kwa usingizi. Kwa usingizi gani? Acha kushinduki ni confuse hapo. Eh? Kama angekuwa kwa usingizi siangeamka na nini na mpaka saa hii hata hajanipigia simu. Hiyo mambo ya mamangu na uchawi sijaisikia. Hata wakati walikuwa nakaa na baba yangu. Na kwa nini na acha nikwambie Maina na nitakwambia ukweli, mimi hata sijaika kuambia hizi stories zote. Mimi hata venye niliolewa huko kwenyu, niliambiwa hii maneno yote lakini nikapuuza, lakini nimejionea leo. Sasa ndio umechukua huko. Nimejionea leo. Niliolewa huko kwenyu na nikaambiwa na maneiba. Hiyo miaka yote sasa ndio umejua. Na nilishindwa. Mpaka ulikuwa umeambiwa na majirani? Nilikuwa nimeambiwa na nikaambiwa mpaka Recho sister yako ndio maana hakujangi nyumbani mwenye ameolewa na Kuru. Na ndio maana hakujangi nyumbani. Kwa nini Recho hauongeangi mambo ya Recho wewe? Maina, hebu niambie kama unajua hizi story. Wewe umechanganyikiwa. Sikuchanganyikiwa. Mimi nakwambia juu nimejionea hivi na macho yangu. Hapana. Nimejionea hivi na macho yangu mimi. Hapana. Sasa sikatai, unaweza ficha juu ni mama yako, lakini nakwambia kenye nimejionea hivi na macho. Yaani uliolewa na ulikuwa umeolewa na mtoto, tuseme hujaolewa, ulikuwa umeolewa na mtoto wa mchawi. Na ulikuwa unajua, ulikuwa umeolewa na nimejua jana usiku, sikuwa najua. Sikuwa najua. Juu hata kitambo nilikuwa nakataa. Huyu ni mama amemchosha. Na yeye ndiye alisema atakaa na yeye. Na kama angesema atakaa na yeye. Mimi siwezi kaa na mtu wa kwangu. Hiyo siku hizi natishana na vibarua napata kile napata. Ningejaribu na ningekaa na mama. Ndio nakwambia mimi hata naweza toa pesa arentiwe nyumba lakini sikai na yeye.
sikai na yeye kwa nyumba moja. Mtu mwenye anaamka usiku kutoa nguo anaenda kunini kupiga uchawi yake huko alafu anarudi kwa nyumba. Hiyo nyumba. Amangu sio mchawi. Hiyo nimewaiambiwa story lakini nikakosa kuamini. Lakini nikakosa kuamini lakini leo niambiwa mambo ya familia, yani familia uende sikuamini juu ni kuambiwa lakini hii nakwambia kitu lili yenye nimejionea. Maina nimejionea. Nimejionea mchawi, uchawi sana ndio unajulikana wakati amezeeka. Niliambiwa kitambo sana. Lakini nikapuuza juu ni stories za kuambiwa. Lakini leo nimejionea na macho. Ni nini Maina? Tunabi yango. Nilikuwa nimeona kama hujaona kitu usiwahi kuja. Sikuwa nakubali. Singefaa usikize. Na ufanye uchunguzi ndani ya roho yako, uanze kufanya uchunguzi ya venye unaambiwa kama ni ukweli. Kwa sababu hatuwezi sema ati si ukweli na hatuwezi sema ni ukweli. So hatuwezi sema ni uongo, hatuwezi sema si ukweli. Unaget? Na pia hatuwezi sema ni kweli. So Mama Charity, nimesikia umesema ulisikia mapaka. Na hizi mapaka ulikuwa unasikia sauti ama si anasemanga ama ni kuona uliona? Eh. Ni mwokovu. Ningeomba. Singeomba, si wewe unaweza. Hata sikudanganyi Maina mimi hata singeweza kuomba juu ya uoga yenye nilikuwa nimesikia. Singeweza. Singekimbilia mhubiri. Mhubiri naweza kutoka nje mama yako akifanya hiyo tabia yote mpaka akiwa uchi. Siamuombe. Hata mhubiri Maina angepata. Hata uchi mimi ningeweza kutoka akifanya hizo tabia zote. Saa 7 na nusu. Unaona hii dabiti. Tena saa 7 na nusu natoa wapi mhubiri? Hiyo gonjo ya mama ya sukari. Hiyo inaweza kuwa ndio inamsumbua. Lakini mamangu, anaweza aje kutoa nguo? Mimi sijai hata. Mimi nimeishi na yeye akiwa mgonjwa na mimi sijai ona akitafanya tabia kama hizo zenye niliona jana. Na watu wa huko nyumbani walikuwa wamekuambia hivyo. Kitambo sana venye niliolewa huko kwako. Lakini mimi sikushindania miju nilidhania. Unaona hata mamu venye alikujanga ile mazishi ya baba yako. Mama yangu aliniambia juu alisikia wa mama akiongea kwa huko kwa mazishi. Na venye aliniuliza nikamwambia mimi sijaiona mamu tabia kama hiyo na mimi hiyo mambo ikaisha kitambo sana miaka imeisha mingi sana. Hebu swali mama yupo wapi? Mama yuko wapi? Hapo kwa nyumba yangu. Mimi nilimtoka nikamwacha kama merara mimi nikatoka juu ya uoga na mimi hata sijakanyaga kwa hiyo nyumba. Tuende mpaka huko. Itabidi. Lakini your wife nasikia kusema yanaogopa kwenda huko. Anataka pia Charity akue hapa amwambie kama unaenda huko uende uchukue hiyo mama. Itakuwaje? Utamchukua? Nitamchukua lakini nitamchukua lakini nitahakikisha mamangu sio mchawi. Siwezi mchukua huyu ibaki amesema ni mchawi aanze kumwaibi. Kumwaibisha huku ati akimumulika ule mama ni mchawi. Ule mama ni mchawi. Ama so, mia, we kulingana venye your wife anasema unaona ni uongo. Na mimi sikubaliani. Kungekuwa tu na mtu neighbor yangu. Mama yako ni mchawi. Ukiambia mama yako ni mchawi. Kwa neighbor tungepata tu mtu mmoja. Nimekwambia mtu hawezi kubali lakini unafanya uchunguzi hapo. Unaona kwetu Kikuyu, kwa Kikuyu hakunanga uchawi. Kwetu kwanza kwa nyumba yetu. Kwa nyumba yenu lakini si kwa Wakikuyu, siseme kwa Wakikuyu wote. Usiseme hivyo. Maina kunaambiwa wacha kukania mkono yenye haujararia. Yaani meraria. Yaani meraria. Mkono. Wacha kwa nini tunasemanga usi amenibeba miezi 9 alafu kunaambiwa usiwe nilibeba na mchawi. Kunaongelea mambo ya nini? Mkono yako yenyewe. Ukiwa na nini na pembe. Angeza shetani. Mtu wako na pembe na mkia. Hiyo mambo hata imefanya nione vitu mingi sana hata siwezi. Mamangu sio mtu. Siwezi imagine. Sita amini. I'm 100% sure. Siwezi kuwa 50-50. I wish tu Mungu tu ajionyeshe yeye mwenyewe tupate tu evidence yenye inaweza fanya tu ujue tu mama yako vizuri. Juu saa hii eli hata ningechukua kamera lakini hata simu singeweza hata kushika kwa hii mkono yangu. Singeweza. Mtu alikuwa ameshika. Jumchawi wanga na visanga. Alikuwa kwa giza lakini mimi namuona tu akitembea akiongea. Anafanya tu mikono hivi mara anapuliza. Hivyo. Na anaongea na nikuwhisper tu unasikia tu sauti kama mbali. Utaenda tu wewe hivyo. Siwezi kuwa hivyo juu mimi si mchawi. Mimi ni mcha Mungu. Mimi si mchawi. Mangu ni uzee na kuchanganyikiwa. Ya ile mambo hii sikuwa nampepa hivyo Maina. Hata mimi sikuwa nafikiria mama kwa hivyo. Lakini nimekuja kujionea kwa Maina unasema na kuchanganyikiwa na unajua ni wewe umefanya hii mambo yote inapatikana pale.
sababu unaona unasema amechanganyikiwa juu ni wewe unamchanganya. Mimi nilimchanganya na kama venye unasema basi ni ugonjwa uko nayo. Kama unasema maybe amekuwa mwenda wazimu. Maybe ni wewe umefanya akue mwenda wazimu. Mambo yote kwa sababu imefika pahali. Sio mimi peke yangu unakuja kusema unataka kuacha. Mimi sistahili kuwa ninabremiwa nikiwa peke yangu. Hata hawa nastahili wabremiwe. Kwani mama kwani mimi tu amezaika. Sahi hata ndio nimejiuliza. Sahi hata ndio nimejiuliza swali. Kwa nini ile cho? Mimi hata nataka kujiuliza. Sahi hata ndio nimeanza kuamini hii mambo ni ya ukweli. Kwa nini ile cho? Na yeye ndiye amekufuata Maina ndio msichana mkubwa huko. Mama amestruggle hivi vyote na hajawahi tikia kukujia mamu hapa. Hata hajawahi ongea, hata ukimpigia simu kumwambia story ya mama anasemanga shida yake waperekane na Maina. Unajua ile cho ameolewa. Hata kama ameolewa mama yako. Mama yako. Si hata ulikuwa umeoa. Bwanake, bwanake atakangia mkuchia. Si hata ulikuwa umeoa. Hata atakangia mkuchia kwa nini? Labda hivyo venye nilikuwa naambiwa na neighbor ni ukweli. Eh? Kwa nini hatakangi kusikia story ya mama yake? Na yeye ndiye amekufuata. Eh? Yeye ndiye amekufuata, yeye ndiye msichana mkubwa. Na lecho ni mtu mwenye ako na mali yake. Eh? Kwa nini hajawahi atafikiria kusaidia mama yako? Na hata atakangi mpaka hivi mambo yote nikamwambia venye mpaka amefukuzwa na Charity na nini mpaka venye nilimwambia tuliachana na wewe akaniambia shauri yenu nje mtajipanga hiyo ni kwenu mimi nilishapata kwetu. Eh? Hataki kusikia mambo ya nani kwao. Kwa nini? Kwa hivyo hiyo story nilikuwa naambiwa ni ukweli. Sasa hii hata ndio nimeanza kuona vitu zingine ni ukweli. Wewe ni mambo zako zinakukura pia. Si mambo yangu. Mambo yako mimi nakuambia ukweli. Kitu yenye si moshenea ama nini ama kuambiwa sijui. Kitu yenye nimejionea hivi na macho Maina. Yaani wazimu. Hata wewe wazimu na kusema. Sema tu ni wazimu lakini utakuja kujionea. Labda wewe. Sema tu ni wazimu. Najua mtu akianza kuwa wazimu anaonanga mambo zingine. Sasa hata ndio naona maybe hata hii mambo yako na Charity hii labda ndio ni mama yako ndiye amekukoroga hivi. Eh. Usiacha kuingilia mamangu tafadhali. Acha mamangu. Mambo hata hii mambo ya Charity kuoana na nini? Labda hii ni uchawi ya mama yako. Labda ni hii uchawi ya mama yako ndio imekufanya hivyo. Tafadhali mama Charity usiite mamangu mchawi. Usitake tukosane. Uchawi nini hata kama angekuwa hapa ningemuita hivyo lakini hata kuona sura yake nasikia uoga. Mimi hata siwezi enda huko peke yangu. Mimi hata kama angekuwa hapa ningerudia tu hiyo maneno juu mimi mwenyewe ndio nilimuona hivi. Hivyo tu ndio naweza ona. Hivyo tu ndio naweza rudia juu nilimuona. Si ni ukweli? Hata tukienda na senior def si nitasema tu hivyo. Juu nilimuona si mambo ya kupewa. Mama Charity usijaribu kuongea mambo kama hiyo. Usimwambie kwa sababu tutafanya uchunguzi wetu na tutakuja kuona nani kati yako na Maina nani anauzimu. Fanya uchunguzi juu na juu. Hata ungefanya hivi. Kama tumeshajua shamba ni nani ameuza, fanya uchunguzi yako, tutaona nani anaongea ukweli. Juu mimi sikudanganya. Si nimekwambia kuja na Charity umemwacha wapi? Si nimemwacha huko juu. Kwa nyumba? Nimemwacha. Bado mnaishi na yeye? Hapana. Kwa nini Charity kama ako hapa unasemanga lakini kama hayuko unasema hamkaangi na yeye. Wewe unasema tuita Charity. Si akuja ndio asikie mambo. Mambo gani ndio ni wa familia. Sasa mimi ukinipea hiyo mambo kwenda kumueleza hata shika vile namwambia. It's okay. Mama Charity. Acha pia Charity akuya wea. Maybe hata yeye anaweza toa maybe ka evidence fulani. Maybe hata ameambiwa kitu. Mambo kama hiyo. Hata yeye anajua akikuja hapa atakubali na. Sasa ni kama tutaanza kufanya thoroughly investigation. Ndio tukuje kujua kama ni kweli. Yaani mamangu afanyie uchunguzi. Venye nasikia ni kweli ama ni uongo. Mamangu afanyie uchunguzi. Kwa sababu mambo ikifika ni hapo ni pale na wabianga tunakaa nyuma ya hema kidogo kidogo. Tunakuja tunafanya thoroughly investigation. Tunakuja kuona kama tutapata evidence. Anyway guys, stay tuned.